Mahakama ya Nyahururu imeagiza mshukiwa mmoja afanyiwe uchunguzi wa kiakili baada ya kukamatwa na tuhuma za kujaribu kuwaua binti zake wawili. Hakimu Charles Obulutsa amesema kuwa mshukiwa Ngaruya Kiama anastahili kufanyiwa uchunguzi huo wa kiakili, kwani alijaribu kuwadunga visu wanawe akitaka kuwaua. Alikuwa anasemekana kwamba ni mtu ambaye ana kichaa. Kiama anadai alishikwa na kichaa na kuwadunga kisu wanawe wawili, mmoja wa miaka 7 na mwingine wa mwaka mmoja, kabla ya kuteketeza nyumba yake. Kisa hiki kilitokea tarehe 19 mwezi huu. Watoto hao walipata majeraha mabaya mwilini baada ya maafisa wa afya kuwatibu, sema kwamba mtoto huyo miaka 7 alidungwa mara 15 huku mwenzake akidungwa mara 5 kwa kisu. Gilgil. Yes. How long? Weeks. The investigating officer is present. How long will that take? So we can mention on Monday. Yes, Monday. On Monday. In the meantime, the suspect will be remanded at Mahakama police station.